ndo Yanga. Hii ndo Yanga. Bwana kutokea Mwandege hapa alipo mzee Chembela. Bwana mzee wangu, habari ya asubuhi. Mimi niko salama na nimeamka safi, umenikuta babu, hamna matatizo. Nataka tugusie kitu kimoja. Msimu mzima umeisha wa 25 26. Tuko na msimu wa 27 28. Kwa upande wa Dar es Salaam Africans, hiki ni kipindi cha mwezi wa 7 utu ambao tunauzungumzia, umeanza tarehe 1 pale, ni msimu mpya wa kadi za wanachama, lakini muitikio wa 22 23 23 24 25 26 wa 25 26 ni kama ulikuwa umepungua hivi kwa idadi ya wanachama. Matawi mengi yalikuwa hajakizi vigezo, japokuwa mapambano ni mengi sana yanafanywa na Ibrahim Samuel na timu nzima ya Dar es Salaam Africans pamoja na wanachama ambao wapo kwenye matawi mbalimbali, lakini tupo kwenye msimu mpya sasa wa Dar es Salaam Africans. Unawaambiaje wanachama wa Yanga kuhusu swala zima la kadi za wanachama? Mimi kwanza napenda sana kuzungumzia, na nimeshaanza kuzungumzia hili swala karibuni sasa hivi inafika wiki 2 au 3. Kwanza ulipaji wa nini wa kadi. Umeona? Ulipaji wa kadi uwe una makini sana. Unajua kuna wengine wanakuja wanataka wanachama tu, lakini wana idea fulani za matana, yani za timu zingine. Mimi nasema wapo hao watu. Kwa sababu haiwezekani utoke kwenye rangi nyekundu unakuja kwenye rangi ya njano ghafla tu unapewa kadi. Mtu kama huyo hawezi kulipa. Yeye ametaka ile kadi aonekane kwamba yeye ni mwanachama. Na napiga kelele kwa kila siku. Utoaji wa kadi uwe makini. Sio mtu tu anasema mimi nataka kadi, umeona anapewa kadi. Hii inatakiwa kwamba kama inawezekana hiyo inapitia kwenye matawi. Wale watu wa matawi ndio wanawajua kwamba huyu Yanga, huyu sio Yanga, huyu anaipenda Yanga, huyu anaipenda kwa magilini. Umeona, zipitie kwenye matawi. Ili hata ikiharibika wakuulizwa ni mwenyekiti wa tawi lile, kwa nini huyu kadi namba kaza mbona iko hivi? Inakuwaje? Kwa nini imefeli, imekufa? Unajua kuna kadi za watu wengi zimefeli, zimekufa. Ndio hao ninawaambia mimi. Umeona? Utoaji wa kadi upite kwenye matawi. Usipite hivi. Wao tu kwa mfano Elisa anasema kwamba anaongea na wale wahusika wale wa chini yake, tawi fulani lipelekwe kadi kadhaa. Tawi fulani zipelekwe kadi kadhaa. Pesa si zinajulikana? Pesa zinajulikana. Wale ndio wanawajua. Hata wana wenzetu wa chama vyama hivyo vya siasa. Wanajua kwamba huyu kweli mwanasiasa na anapenda chama fulani, huyu mwanasiasa magelini. Umeona? Na ulipaji vile napiga kelele kila siku ulipaji. Tusije tukawa tunapiga kelele tunamtaka Mugisha, kadi ulipi. Lipia kadi. Ongezeko litoke pale kwenye pesa. Unafikiri wanachama tuliokuwepo Tanzania sisi tuna uwezo wa kumsajili? Tuna uwezo wa kumsajili mchezaji wa aina yoyote? Blaza, 20 na ni hela nyingi sana kwa wanachama waliokuwepo Tanzania. Umeona? Lakini sasa utakuja kuona ulipaji mchache. Mtu mradi kakumbatia kadi yake, basi mimi mwanachama wa Yanga, basi kulipa alipii hapa chochote. Kama hivi. Unasema kadi bila malipo ni mzigo, utupe. Una faida gani? Wewe huna faida hata kwenye chama. Una faida gani? Uingie mpira hata miaka 40, lakini kama kadi yako haina uhai, wewe huna lolote. Bora yule analipia kadi, umeona, haendi mpirani, yeye anaangalia tu, anaogopa kwenda mpirani, lakini pesa yake ishafanyaje? Ishatumika. Kama katika asilimia ya kumnunua mtu, tayari asilimia ya kumchukua kocha, tayari makocha wasaidizi, benchi ya ufundi tayari ishatumika. Lakini wewe una kadi, unaenda mpirani tu kuilipia ile kadi uilipi. Wewe mwanachama bwana? Wewe sio mwanachama. Yaani hawa tunaweza kuita ni wale wanachama mashabiki oya ambao wanapenda matokeo lakini hawataki kuumia kwa ajili ya timu yao. Hilo hawalitaki. Yaani kuibeba timu hawataki. Wao wanasubiri magoli tu. Magoli yakishinda basi tayari. Hiyo ni sawa kama ni watu wa Simba. Simba hamna mwanachama unajua. Toka akatoa kadi dalali mpaka leo hawajapewa kadi. Sasa hao wanachama wao waongezeka wanachama. Hebu niambie.
na hiyo kadi alotoa dalali itaishi ni milele. Sasa wasifanye, mimi na wakanya wana Yanga wasiwe kama wana Simba. Wana Simba hakuna mwanachama pale, kuna wapenzi. Mwanachama hakuna pale. Lakini ukiangalia mashabiki wengi wa Yanga ni wengi sana. Tumeangalia mfano kutoka kwenye ile paredi ambayo imeanzia Karume tu pale. Lichukue lile kundi lote, liambie sasa liwe wanachama, au kwa sababu Yanga ina option mbili za kuichangia Yanga. Option ya kwanza ni kuwa mwanachama, option ya pili kuna kadi ya shabiki. Unawaambiaje sasa kama hutaki kuwa mwanachama, kwa nini usiwe shabiki? Kwa sababu Yanga imetengeneza lupo pana sana, kila mmoja kwa namna yake kuichangia Yanga. Hata hivyo ukichukua ya ushabiki sina natakiwa ulipie vile vile. Ndio maana nimesema. Sasa kama ukilipia kuna faida gani? Ni yale yale tu. Yanga oya. Basi ushindi umepatikana, imeharibu timu maneno mengi, lakini hana lolote analoisaidia timu. Sasa watu kama wale mimi naonaga hawana mpango kwangu. Changamoto hii iko mpaka kwa wale wanaojiita maifensa. Ni wazi kuna muda mpaka waliondoshwa pale klabuni kwa sababu hawajalipia kadi zao. Ni wazi kuna muda wanakumbatiwa watu ambao hawana maslahi yoyote ndani ya klabu ya Yanga. Mimi nasemaje? Wale mimi nimeshawahi kuambia. Hela za Yanga bwana hazina kazi. Umeona? Waliwahi kuwapa hela wale wakaanza kugombana. Umeona? Katika kugawa wakaanza kugombana mpaka aibu ikatoka. Umeona? Sasa wale wanakuwa sio wanachama, wanakuwa sio wapenzi hasa wa mpira. Wale wanasema kwamba kikundi kile cha watu wanapata hela. Kikundi kile cha watu wanataka hela. Sasa sisi tunaolipia kadi zile, umeona? Tunaumia. Umeona? Tunaumia. Sio tunaumia kwa sababu hatupewi hela, tunaumia kwamba tatizo la kuwa na wachezaji wengi wabovu wanasababisha na wale machawa. Hapo ndo namba moja kulaumu wao. Ukimwambia lete kadi yako tuangalie, unaingiza kadi yake unaangalia hamna, failure. Mwana mwingine anakuwa mwanachama unaingiza kadi yako angalia, failure. Sasa nini umewaita nini? Influencer. Wale ni wa mashabiki na wauni wapiga kelele wa Yanga. Basi tunaweza tukaita wale ni wahujumu wa Yanga. Sasa wanafanya nini? Babu, wewe jaribu kuwa target wale. Mimi nawaambia huyo Ellis na nani yule Afsabaliweni au Ibrahim Samuel. Huyu nani huyu? Arafati Haji na Ellis. Siku moja tu akurupuke pupu. Nyinyi influencer wote njoni hapa. Ukishafika pale kila mtu naomba kadi yake. Kama watatoa kadi wale. Mimi nakwambia hivyo. Zilizo active. Hakuna. Hata ya washabiki hawana. Sinakwambia mimi. Kama anabisha siku moja akurupuke, hii ninamwambia mimi akurupuke. Siku moja akurupuke tu aseme haya tuna kikao leo. Mafriends wote na wahitaji. Waende pale. Alafu aambie sasa kila mmoja apite hapa na kadi yake. Aidha ya wanachama au ya ushabiki. Hakuna. Wewe utakuja kuniambia mimi. Sasa hii nalo linasababishwa na viongozi wetu, umeona, wanawakumbatia watu baada ya kuwafanyia research. Unajua tunapomkumbatia mtu umfanyie research. Mambo mengine tunahujumiwa ndani ya klabu, ina maana kuwakumbatia watu aina hiyo. Umeona, wanajifanya kwamba wao ndio wao, kumbe mamuruki wameletwa pale. Ni wazi baadhi ya mashabiki huaga wanaamini kabisa wakitoa pesa zao ni kama wale na wao miongoni mwao wanaenda kula hela yao. Ndio manake mimi mmoja hapo, hata mimi mmoja hapo. Wanakula hela yangu, hawana kazi yote. Mimi sinalipia kadi. Blaza mimi kadi yangu hakuna kadi hata moja failure. Hakuna hata mwaka moja failure. Umeona? Failure ile kwangu hakuna. Kwanza wanapenda kulipa double. Umeona? Wanalipa miaka miwili. 48. Kwa sababu najua kwamba mwaka huu naweza nikafeli. Umeona, alafu kadi yangu ikawa haina kazi. Sasa kwa mfano mwaka huu 2026 nimelipa, 2027 yote nimelipa. Sasa unaniambiaje? Wewe unaambia tukutane 2028 29 ndio kawaida yangu. Hivyo ndio ninavyolipa. Sasa sisi sio kwamba tunataka hela, labda tupewe hela, si nini, mimi Yanga nipewe hela. Sisi yetu furaha.
Unaona? Sasa hivi tushakuwa watu wazima. Naweza tukawa tunafungwa matokeo yake pressure juu unaondoka. Washakosa hela pale. Kwa sababu mimi nikifa ndio ishakuwa failure pale Kadile. Kwa hiyo wamekosa hela. Sisi tunachotaka kwamba maendeleo na ushindi ndio haki yetu sisi, ndio ugali wetu. Hao wanataka hela kupewa hao, sio wanataka nini? Hao kivyao. Unaona? Lakini sisi yetu furaha. Kwa hiyo tunamuomba sana Elis aangalie sana haya magrupu yalikuwepo, aangalie. Mzee wangu, mimi nataka tumalizie hapa kwa sababu unatembea kataa mashabiki, natembea na kampeni ya kataa mashabiki oya. Unawaambiaje neno la kumalizia wale mashabiki oya hawataki kuumia kwa ajili ya klabu zao? Sisi tunawaambiaje? Watu wache hao mashabiki oya watu wache, kwa sababu unapotaka kitu lazima uumie. Unapotaka mwanao asome lazima umsomeshe na utumie hela. Sio kwamba wewe unataka mwanao asome ada kulipa ulipi, shule bora kumpeleki. Sasa inakuwa wewe unafanya nini? Watu wache mashabiki oya watu wache. Unaona? Shukrani sana. Bora tuwe wachache, tuna uwezo wa kufanya kitu kuliko wengi hatuna uwezo wa kufanya kitu chochote. Watu wache. Bwana mzee wangu, mimi nikushukuru sana na nikutakia asubuhi njema. Amina na wewe pia. Asante sana.